Yep, 58 inazidi kusonga mbele, wanaita Yongzi. Twende sambamba zaidi. Sasa naitwa inabidi kuweza kutoka njia siri kama kawaida. Hapo hospitali kuna njia siri. Dr. Z, inabidi uweze kwa makini wewe mwenyewe binafsi. Binti akamwamini mtu huyu, akiona ana shida yote, sababu anamsaidia anampa company na anasema anafanya biashara wala sio mwanajeshi. Kumbe shughuli ipo. Yijimen 是个接待台. Kuna sehemu tatu hapa. Kwanza kuna corridor. Kuna hodi kwenye pande zote, kuna pharmacy, kuna bathroom, kuna clinic. Hivyo ndio vyote vilivyokuwepo ndani ya hii hospitali ama clinic. Storage room, anaambia sijajua iko wapi. Itakuwepo ghorofa ya pili. Sijajua. Kwa sababu nilipoweza kuingia, kulikuwepo na watu wawili tu walikuwa kaweza kudungwa sindano. Shabasi kuweza kuiona, inaitwa kuonekana. Sasa kama aliweza kuingia ndani na hujamuona akitoka? Hii inamaanisha atakopo ghorofa pili. Inawezekana. Lakini ghorofa pili ilikuwa haina mwanga, yani kulikuwa na giza. So inawezekana mambo mawili. Mmoja alikuwa ameweza kulala, mwingine atakuwa alikuwa ameweza kujificha. Au tuseme kuna basement au njia siri. Hilo halijathibitika. Sasa zia. Ulisema daktari wa kike ni rafiki yake. Anapatikana wapi? Ni hapa. Hajira. Basi vizuri. Watoto sikilizeni. Baada ya kuweza kuipata shaba, kama iko hapa, tujikusanye hapa. Kumteka daktari na kuweza kumtumia kwa kuweza kumbana na hizi kutuambia. Gari ipo, anambia ndio. Liye pamoja na mimi tutakuwa tukiweza kusubiria nje. Watoto inabidi mweze kuandaa sana. Aje daktari mwenyewe ni Dr. Zia. Na Dr. Z. Mbaya anampenda sana. Wakaja kwenye ile kliniki. Gari imepakiwa nje. Vijana wawili na nyinyi wako mlangoni hapa kuweza kusoma ramani kwa lolote bali takaweza kutokea. Naitwa na windwa. Chungui na mwenzake huyu hapa. Chungui na bidii quick kama mgonjwa. Kabima. Unahitaji kumuona daktari? Eh. Naona kichwa changu kinauma vibaya mno. Sielewi tatizo nini. Basi keti hapo. Mara mgonjwa mwingine jamani, nini tatizo? Tumbo linauma. Umekula nini? Anambia sijala kitu. Basi kaa hapa. Sasa mtu kama sasa anataka kuweza kumuona daktari haraka, anambia tuna daktari mmoja tu na yupo ndani, kuna kazi anaifanya. Daktari Zi yuko busy. Ayo yo. Sasa tufanye nini? Asubiria hapa kwanza. Ngoja nitampatia dawa. Sasa baba akatoa signa watu wajikatae kuanza kuitafuta hiyo shaba iko kona gani. Pita chumba kimoja baada ya kingine. Naito iko wapi? Huko patupu.
Kila mmoja anatafuta kwa kona yake. Kote ni ola. Ni gorofa pili wameingia. Sababu mtu kama aliingia hapa hajaonekana akitoka. Sasa kama yuko hapa kliniki, pona homoni. Kuna kitu. Na kitu. Na kitu. Na gorofa ni mbili, ya kwanza na pili. Kuna nyingine. Wewe unakwenda wapi? Na kwenda toilet. Toilet ni kule. Kule chini. Okay, okay. Kuna pangama. Hebu njoo na unisaidie. Mwamba anageuka kucheki ni Dr. Z yule pale. Toba. Kumbe ndo anafanya kazi hapa. Hapo ndo alishangaa. Na anamkumbuka vizuri siku ya kwanza alipokutana naye, ile siku alipoweza kusema kwamba wanajeshi wako wameweza kuchukua madawa yangu. Kwa hiyo pasipo madawa siwezi kufanya operation yote. Yanglo anakumbuka vizuri. Maana alikuwa anahitaji kuweza kutumia hiyo hospitali ya kanisa kupambana na maadui, kudhibiti mji. Wote wanamjua. Ye ajabu. Na alisema kuna daktari mmoja. Ina maana kwamba ndio mwanamke. Ndio mwenye ukaribu. Na anaitwa. Wakaamua kusepa wakadiskasi. Unasema mwanamke ambaye ni daktari pale kwenye ile kliniki unamjua, na ndio unamfahamu vizuri. Nafikiri mimi mwenyewe naezekana kuweza kumshinda yule mwanamke na akaweza kutupatia information kamili. Kwa nini Shige anaingiaga pale kwenye ile kliniki? Sikiliza nikwambie. Huyu mwanamke unasema kwamba unamjua. Sio sana. Lakini naamini. Tunastahili kuweza kumwamini. Naomba sikiliza. Kazi yetu ni moja tu, kumuondoa na ito. Kufanya mambo ambayo ni hatari kwa kumwamini mtu wa kawaida, hasa mwanamke kama huyu, inaweza kaleta balaa. Hujui kwa nini anakutana na ito. Unaweza ukaongea kitu kama hicho akapeleka taarifa kwa Naito. Waone utaweza kuingiza watu wote kwenye hatari? Kwa hali ya sasa utaki kuweza kuzungumza chote kwa ule mwanamke. Na nesi mwenye pia alisema. Shiga ndiye Mjapani wa pekee ambaye anakutanaga na huyo mwanamke. Sasa unajua unazungumzaga nini? Unaka gani kwamba utawezekano kuweza kushinda akili na moyo wa ule mwanamke? Mimi nina wazo. Step moja nyuma. Uko unakula mafunzo. Hii nataka niweze kuwatambulisha, kuwapa maelezo yake, na inabidi muweze kukumbuka. Hii ni survey ndani ya maeneo ya Gorilla area. Ni kuweza kumtambua adui pindi unapoweza kujificha. Na kama umeona adui anakuja na yupo karibu na wewe, ni rahisi kuweza kukimbia. Kwa hiyo ni chombo cha kuweza kusoma umbali wa adui yuko wapi. Lakini hata kama mtaweza kukamatwa na maadui, yani msije mkaweza kutoa vitambulisho vyenu vya kweli kusema, yani vya kweli kwamba wao ni wanajeshi, wadanganye kwamba wanatoka kwenye kampuni tu ya upimaji na sio kitu kingine, wasije wakaweza kutaja kwamba wao ni wanajeshi. Kwa hiyo ni zoezi laweza kufuata. Hichi ni kifaa kwa sababu ya kuweza kumpima adui wakati anakuja. Young Lo aliambiwa ombi lake limekataliwa. Urusi kufanya hicho ambacho unakihitaji. Na hisi kwa ajili ya maisha yako, bali kwa ajili ya watu wengine pia. Mimi sidhani kama mahusiano ya mwanamke na Shiga ni ya kawaida. Wewe umejuaje? Kama kila siku Shiga anafika pale usiku na anatoka. Wewe uliona anatoka lini kwamba kila siku Shiga anafika usiku? Sawa, kama anaingia usiku, mbona wakati anatoka tumuoni? Sasa hilo ndio swali la kuweza kujiuliza. Anapitiaga wapi? Sasa kama Shiga yuko ndani na hajatoka nje, ndio? Shiga yule ndio kiongozi wa majeshi ya kidanganyifu. Kwa hiyo kuspendi muda wote pale usiku na maana kwamba alikuwa anaweza kutuzingua. Wenda na ujuzi na ana njia ya kuweza kutorokea. Ila juu ombi lako huwezi kukubaliwa. Kiongozi ndio amesema hakuna njia yeye kuruhusiwa kuingia pale.
ama kuomba msaada kwa huyo mwanamke. Meisha maliza. Kiongozi? Una maana gani kuweza kusema kiongozi? Kiongozi ndio kasema hivyo. Ina maana kwamba sio kiongozi? Toka lini kakwambia mimi ndio kiongozi wa hichi kikosi? Sasa unazungumzia nini? Hebu nenda kamwambie kiongozi wako kama anahitaji kuweza kukutana naye, niambie pana. Yupo kwenye kazi. Kazi gani anaweza kuifanya? Ina umuhimu kuliko hii? Hiyo ni oda kutoka jeshini. Hatuwezi kupinga. Okay, sawa. Sasa mimi nitakwenda na plani yangu original. Hawa wanakwenda kwenye mafunzo, lakini wanaambiwa wanaelekea kwenye eneo ambalo kuna maadui. Kwa hiyo hata kama wakamatwa wakati wanafanya mafunzo kuweza kusoma rada za maadui, hata kama wakamatwa bahati mbaya, wafiche vitambulisho vyao. Isifahamike kwamba ni wanajeshi. Wadanganye kwamba ni timu ya upimaji tu wa maeneo, viwanja, ardhi na vitu vinginevyo. Hiyo itawasaidia. Lakini wakitoa siri itakula kwao. Kwa hiyo watafanya kazi kimakundi. Changyo ama Yan Yongshen alificha kitambulisho chake. Na huyu ndo partner yake wa karibu, wanaelewana kidogo. Kaona piga story. Oya baba, unafikiria nini? Hamna kitu. Sijajua jinsi gani kuweza kutumia hii. Lakini mimi natumaini. Jamaa anasikiliza. Tumaini gani? Wewe angalia hao wapuuzi. Wale wote kule nyuma ni wajinga tu. Hawaelewi chochote. Unadhani watu wangapi wanaweza kuelewa hili swala? Hai? Kila tu anaweza kupiga kila mafunzo anaweza kuyapata, na maana kwamba wanajiongezea credit ya kuweza kuaminika, kwa sababu anaweza kufaulu ndo anaweza kujiunga na lile jeshi la wadanganyifu. Na hiyo ndo plani ya Changyo, kujiunga na hilo jeshi ili kuweza kujua mipango yao na kuanza kuwatafuna kimya kimya. Kwa hiyo anatengeneza uaminifu. Ni mwanajeshi hatari, lakini hapa anazuga kama afahamu chochote kile ili lengo lake litimie na wasije wakaweza kumsanukia. Lakini Naito ana mashaka na Changyo Yongshen. So akavuka ngambo kuweza kuelekea upande wa pili. Team leader. Unajua jua ni kali, inabidi tuweze kupata mapumziko na kuweza kupata maji. Okay, watu wote pateni mapumziko, mnywe maji. Vipi? Oya, nani kaona saa yangu? Kuna mtu kaona saa yangu? Iko kama compass hivi. Saa iko wapi? Hii saa iko wapi jamani? Dogo akamfuata. Oya, saa yako hii ndio unaweza kuitafuta. Tulia. Mimi naitwa Sun Qing. Ni mtu ambaye ni hatari sana. Ameshaliza mashujaa zaidi ya 60 kwa kuweza kuaibia. Na bado anaishi. Sasa nisaidie niweze kushinda kwenye hili game. Ni makubaliano, kamrudishia saa yake. Mara pale pale onee kwa kati. Tulieni. Kimbieni. Hruti yangu amefika. Asisoge mtu kwenda mahali yote. Msituchambulie jamani. Sisi hatuna shida. Sisi wote ni ndugu. Kapigwa. Wewe kwani unapiga watu? Baba kala chuma. Watu wakajua, kumbe sio masiara. Hapa ni 8 Root Army. 8 Root Army. Naona kwa wako wani kapewa kwamba ni jeshi la kichina. Wale wana mgambo. Nisikilizeni kwa umakini. Wanataka kuweza kujua hapa wanafanya nini. Sisi ni 8 Root Army. Tunapambana na Wajapani. Kama mtaweza kushirikiana na sisi, basi mtabaki salama. Na kama mkisita, mtaishia wote hapa. Yaani mtakufa kama alivyokufa. Tumeelewana? Ndio. Yongshin ama Changyo, kajue ni balaa. Mahojiano yanaanza mmoja baada ya mwingine.
Inabidi mweze kuthibitisha. Hii ni nafasi ya pekee mliokuwa nayo hapa. Mmekuja hapa kufanya nini na nyinyi ni akina nani? Yeah. Wewe. Yeah. Wewe njoni. Beba huyu mtoe hapa. Lakini mheshimiwa ngoja. Mimi sina kosa lote. Twende. Chomoyo nje. Kwa natupige, misi juli. Mara ukunga. Asoge mtu kuna mali yote. Yasho linaotoka, tufanyeji. Ni kweli tumekutana eti ruti yame, tutakufa. Chuma ikalia, weka chini. Sisi ni watu wa kawaida. Watu ni pressure, hiyo ni 58. Tukutane katika sehemu 59 kuweza kujua mambo yatakuwaje zaidi. Wanaita Yongzi. Hapa, Brave Man. Mwanaume jasiri ama mtu jasiri. Inazidi kusonga.